na leader wetu wa majority katika bunge anaitwa Kimani Ichungwa. Nyinyi sio watu wa maandamano? Sasa si walituambia wanafanya wanavaa sufuria kwa kichwa sababu bei ya unga ilikuwa iko 230-240, ndio? Sasa bei ya unga inacheza 135, 145 mpaka 162, ndio? Imeshuka haijashuka? NHIF tulikuwa nalipa 500, ndio? Si rais ametutangazia hapa anashukisha ikuje mia ngapi? Tunakuanga na shida ya hospitali ama hatukuangi nayo? La pili, rais ametutangazia pia ulikuwa unalipa 500 na unalipiwa hospitali kitanda peke yake. Sasa unalipa 300, daktari analipwa, kitanda inalipwa na dawa inalipwa na NHIF. Hiyo ni kazi sio kazi? Alafu nikitetea hiyo, nilisikia huyo mtu walikuwa nashindana na rais. Jana anasema ati mimi nilimjibu mambo ya mafuta. Na nataka nimwambie huyo mzee rafiki ya huyu mama wa hapa Kirinyaga, nimwambie mimi kumjibu, mimi huwa nasema naogopa mambo matatu peke yake hii dunia. Na si mnajua? Jambo la kwanza na muogopa tu Mwenyezi Mungu. La pili ni umeme. Kitu ya katatu ni ushuru muhio, ulugetwa na shosho. Hiyo ndio mambo naogo. Lakini pia iko mambo matatu, na sio ile ya rais. Mambo yangu matatu ile nachukia kabisa. Cha kwanza ni shetani. Sembe ni shetani ashindwe. La pili ni uongo. Sembe ni uongo ushindwe. Kitu cha tatu nachukia ni grupu ya watu wanaitwa wakora na matapeli, hasa matapeli wa kisiasa. Sasa mtu akiwaambia uongo, ni mnyamazisha, nisinyamazishe? Mtu akiwa ni tapeli wa siasa, ni mnyamazishe, nisimnyamazishe? Sasa nataka niambie yule mzee rafiki ya huyo mama wa hapa Kirinyaga, akisema uongo ya G to G, ukweli nitamwambia. Nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Yeye mwenyewe anajua. He was a sole guarantor and underwriter of deep, ile mambo ya deep state, ya state capture na corruption yenye ilifanya bei yetu ya mafuta na shilingi yetu izorote. Sababu walishika bilioni mbili dollars, $2 billion. Hiyo ni bilioni ya karibu 300 pesa ya Kenya. Wakashika wakaweka kwa bank moja ambayo walitumia state capture. Na hiyo bank mnajua ni bank ya nani? Si mnajua ni bank ya nani? Hiyo pesa ndio imetuharibia soko ya dola Kenya hii. Na huo ndio ukweli. Na mzee Raila Odinga kwa deep state na state capture na handshake regime anajua hiyo ndio ukweli. La pili, mzee huyo anajua wakati walikuwa kwa serikali ya handshake, yeye na wale walikuwa nao kwa serikali ya handshake ndio walikuwa wanafanya biashara na mafuta ya Kenya. Ndio unaona saa hii anawashawashwa sababu biashara ile walikuwa na broka imefungwa. Na asante rais, jana ulimwambia ukweli, the government of Kenya sio broka ya mambo ya mafuta. Kwa hivyo asiaache kwa, tunajua ako kwa biashara ya mafuta. Tunajua biashara yake imezorota. Lakini afadhali yake izorote, afadhali mabanki yao madola itoke huko, lakini pesa irudi mfukoni mwa mwananchi vile tuliwaahidi. Nikuwa kana tukua doa Kirinyaga. Besa ivie na abera kuthie na doa kana isho keme huko yanyu.
Si tuliwaambia ni kazi, pesa wapi? Na hiyo ndio kazi rais anawafanyia leo. Anahakikisha ile 500 ulikuwa napeleka NHIF, ulipe 300, 200 ibaki mfukoni mwako. Kanatigua? Mutashikilia hii serikali ya rais? Aendelee kudhibiti uchumi? Na asisikize kelele? Mheshimiwa rais, mimi nataka nikuambie huyo mtu hata usijibu yeye. Huyo na Kalonzo na Madha Karua, huyo niachie peke yangu. Nitadeal na wao. Niachiwe nisiachiwe? Huyo mzee niachiwe? Na huyu mama wa Kirinyaga anasema ati maandamano? Sasa mimi nauliza, mtu alipata kura 13. Sinasikia Madha Karua polling station mahali anapigia kura. Alikuwa na kura 6. Kirinyaga ingine yote alipelekea yule mzee kura ingine 7. Kirinyaga county alipea yule mzee kura 13. Watu 13 ndio ataongoza maandamano. Inyo ni moko moromelela? Ni moko romelela? Kweli ni mdo raigua wega ucio. Mwathani ya murathime. Andoa digo komorega. Bosi juu naomba